Hey baby, mm-hmm. Unajua nini me? Mm-hmm. Unajua mimi sipendi kujisifia, lakini mimi nina maduka Sonara. Mm-hmm. You know what I'm saying? Alafu kuna vitu fulani mimi ninavyo ambavyo wewe hujui me. Mm-hmm. Wewe unajua kama mimi nina maduka drink. Mm-hmm. Na maduka nguo za kike, mm-hmm. Na maduka nguo za kiume, rubber t-shirt, majeans na mpaka nakuwa clays baby. Katika maisha yako ungependa nikusaidie kitu gani? Jamani. Unataka gani ma? Lakini wewe student baby. Mimi kuna tunamaliza kwa sababu unaweza hata nikaacha shule. Unataka kuacha shule kwa ajili yangu ma? Eh. Oh my god. Unajua nyinyi madem sasa hivi nyinyi ni ma class baby. Ah. Bora baby. Okay. Acha na sisi nika. Badala ya kuwaza school unawaza magari. Deolido ni Samuela. Wewe ni tomato sauce ma. Unapenda sana ku eat. Chips cook. Kwa makini. Oh. My darling, my sweet, my cup and my lotion. Unapenda sana chips cook, ma. Wewe unafikiria maisha baby, sio unapenda kufikiria vitu magari, ma. Baby. Ha. Kuna alafu kuna top. Mm-hmm. Nimekuandalia top, ma. Mm-hmm. You know what I'm saying? Nimekuandalia. Rangi gani kwanza? Kuna kitop cha pink, ma. Mm-hmm. Yeah, ma. Unapenda hiyo rangi? Oh, baby, najua soga zako, ma. Ha. Alafu kuna silver. Mhm. Helen za silver. Kuna machini ya silver. Ha? Kuna vile vipini vile vya kufanya wewe uonekane she is beautiful. Basi nikatie kuku kwanza. Oh, yeah, napenda sana chips cook baby. Mm-hmm. Napenda kula na. Nakuwa kama nachafuka. Oh, chips. Chipsi coco, chipsi coco. Oh, ukishika bao baba. Look chips cook man. I'm a chipsy cuckoo man, chipsy cuckoo. baby. Oh. Yani, kama samaki kwenye ndoano man, unamvuta tu. Ukiingia tu geto. Tumeitana tena mke wangu katika masuala muhimu sana. Mimi unaniambia napenda sana kusema. Lakini sitoacha kusema mpaka nafu. Na nitapenda kusema kila siku sio ili mradi. Napenda niseme kwa manufaa ya familia yetu. Naongelea masuala ya gobogobo. Kwa nini gobogobo anaharibikiwa? Shule imemshinda. Sasa amekaa hapa gobogobo yeye na marungi na yeye. Naona hapa na banki pia naona anavuta. Tazama pale kichwani kwake. Yeye ndio mjua Seminunda. Seminunda ndo nani? Seminunda ni ndege mmoja mdogo mdogo. Ana mkia mrefu. Basi wanawake anao kama 70 anamfuatafuta yeye. Ndio huyo. Kile mambo anao yeye. Kuna shule ya dada yako huyo. Eh? Tutegemea huenda akafika university. Yaani wewe mtoto wangu mimi unapanisha na ndege mimi? Tena hiyo pia ni bahati kufosha na Seminunda. Ndio kufosha na punda hivi. Hivi naomba kuuliza swali mwe. Mwanamume hivi, mbona pale sasa kumfuatia gobogobo wewe? Eh? Ana maana. Kila neno gobogobo, bange gobogobo, sijui nini gobogobo. Mbona huyu umsemi kiasi gobogobo tu? Mama, wewe tatizo unamdekeza mtoto wako. Wewe na shikarabu yako. Usinipande kichwani, umesikia eh? Sina tatizo gani wewe na baba yako? Ukiona baba anamzungumza mtoto kila mara. Basi anampenda. Ndio kwa sababu mpende. Wewe una mapenzi naye. Wewe huyu umpende na mchukia. Si kwani akalifuta mzaa mwenyewe. Mama, sasa mdomoni mwangu usamaki. Wapi ni masimango hayo? Mbona huyu umsemi? Kila kukicha kazi ya kumsababisha kumsemango. Sio starabu. No. Huyu ameelekea. Anasoma vizuri,
ananifurahisha anakuwa mtu wa kwanza wa pili full stop hoja kwa mtu tatu moja. Hili hapa tangu hapa nikaweza kumalizia. Usiseme hili hapa sio vizuri jamani na hiyo. Anamalizia sembe tu hapa mtu mdogo huyu lakini anakula ugali kilo moja na maharage kilo moja mtu mwembamba huyu lakini anakula kule kweli. Kwani wewe nataka wewe unataka niambie hujai kwa kela wazazi wako wewe? Mimi. Wewe hujai kwa kufisha wazazi wako. Wewe kusoma? Sasa ndio mtoto akisema haelewi. Utamlazimisha aelewe? Kwa nini aelewe kana na kichwa? Hana kichwa na shingo tupu. So ustaarabu namna hiyo. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Naulize yalionyooka, siulize maswali. Sasa muache aulize. Aulize. Lugha ya nchi ya taifa ni lugha gani? Mwambie mamako jibu. Jibu wewe sasa unaulizwa. Kiswahili. Kiswahili. Eh. Kwa nini darasa sana wanafundisha Kiswanglish? Ni lugha ya biashara. Sasa kwa nini usifundisha dukani? Kwa nini usifundisha dukani kama somo la biashara? Sio unafundisha dukani. Na darasa sana wanafundisha Kiswahili. Ndio. Kwa nini wanafundisha Kiswanglish? Changanye wewe. Wanafundisha darasani. Wao wanaona kwamba na kule sokoni kufundisha lugha ya Kifaransa. Kwa sababu mwalimu anaingia darasani yes yes no zinakuwa nyingi. Eh yeah. Mara yes mara of course eh yeah. After this now to be to here here. Yeah. Sasa ile maneno yanazidi kuwa mengi. Sawa. Si unamjua huyu mtoto hapa nyuma? Eh. Hapa nyuma eh. Sasa yule alikuwa anajishauri kuzungumza Kiingereza kila siku. Ndio. Yeah. Kwa nini mwili wake usi vibrate? Ameparalyze mwili mmoja huko. Wewe. Eh. Yuko China sasa hivi anamfanyia operation. Wewe mzima gogo. Mm. Nakuuliza mzima au utakuchanganya? Wewe mzima? Sasa wewe kama upeni kusoma. Sisi tukwambie wewe usiko samaji. Ah. Kwanza ile lugha imekuja na ndege. Bana achana na babako asikuzingue mwanangu. Sawa eh? Haki ya Mungu naona matatizo kusoma mama mtu koroma, mtoto ndinda. Sasa kuelezea sia zake kwamba hawezi kigeza hawezi. Kwa hiyo afanyeje? Akae. Sasa utamlazimisha aende shule kati ana anachoelewa. Kwa hiyo tukae nyumbani. Ya tukae. Alafu mama inapoelekea kama inji itasimwa na itakumbwa na msimu wa njaa. Eh. Baba ana uwezo akanibadilisha na gunia la mahindi. Na ndio mategemeo. Yaani kwa jinsi alivyokuwa ananichukia. Msimu tu ukiingia hapa gunia la mahindi li hapa mtoto wangu. Ndio mategemeo yangu, ndio mategemeo yangu chukua nibadilisha na mbegu za maharage na kulima maharage kama 5 kwa hiyo. Nikimtoa napata mbegu nzuri za soya. Hana faida. Hana faida kwa sababu gani? Tunamtuma wakati ngine tunamtuma sokoni, tunamtuma wapi? Hana faida. Na mimi nakwambia wao. Bora tuwe tuanzie. Safari labda siende kwetu Kongo, lakini nikienda Kongo kwa wembe wenzangu ninakuchukua na kwenda kukuuza. Ukaniuza mimi? Wewe nakuuza. Subutu. Una faida? Uniuza kwa sababu gani? Kwanza kumnunua hawezi. Hawana dau la kukununua mambo. Kwa hiyo na mimi unanichukua pepe unipende. Nakuuza. Bas na mimi na mwanangu wote tutaondoka kwa chini. Eh, hilo ndio tunaondoka sasa. Ah, kwa ndo janja yako eh? Eh, ondokeni. Sasa hapa pepe kwa ngoki mtu hapa. Hospitali, eh? Hebu amka. Hivi unanisumbua kila siku mwanangu. Kila siku hospitali, kila siku hospitali. Si ninakukataza kila siku? Yaani kumbe mwanangu mimi kila siku nahangaika na wewe hospitali, kila siku malaria. Kila siku malaria nafikia mwanangu nimfanye nini? Kumbe tabia yako ndio hii. Kwa nini mama? Eh? Yaani unaacha chumbani kitanda kikubwa kule kwenda kulala chumbani kwenye neti, una hapa Mungu kibao na kung'ata. Malaria kaji. Afu wewe mtoto wewe. Mtoto au usimtafute la kumtafuta yeye. Babako mwenyewe unamwelewa kabisa tabia zake. Umeangalia filamu ngapi? Eh? Hii kitu si nani? Sema nilikuwa naangalia movie zile za opaka wevu. Yaani wewe kumbe kazi yako ndio hii. Ndio maana mwanangu hutaki shule, hutaki kufanya kitu chochote. Kazi yako ni movie tu, si ndio? Angalia movie tatu zinatosha, sawa? Haina na maana kama hivi kaushi. Ah, sio nikaushe nishakwambia. Yule mwanzo na mwisho turudie tena, sawa? Kaushi. Au sio mama? Eh? Spoa. Spoa mama. Eh, basi imeisha. Ah. Ah, jamani, sasa hivi nitaenda mapanda kazini. Sasa mtu yule kwa na maneno anyamie. Sasa hivi nataka kutoka. Acha kwa hiyo baba mimi niende kazini. Ah, mimi na kwa kumbe unaleta maneno. Mimi nakwambia mtu kama yuko na matatizo na shida. Yes. Hebu taratibu. Eh. Umdani kuna vitu chungu mzima vimepungua. Hamna sukari. Mhm. Majani ya chai. Mhm.
mboga bado na vitafuno. Wewe unatafuna nini? Unatafuna meno? Kitafuna nini? Vitafunio. Ah, hiyo kitu kutelemsia. Wewe sema kutelemsia. Wewe pai. Yaani kweli mume wangu yishinge 1000? Pia pana hela. Sasa 1000 yani kuitatosha kuanzia asubuhi sokoni nini kila kitu. Unajua watu wanakwenda kwa budget. Hiyo 1000 ile inatosha mingi. Yaani wewe mzee ungekuwa unajua kwenye akili yangu unachokiwaza wewe wala usingekuwa unanifanyia hivi. Hivi kweli mimi shilingi 1000 nitatumia nini kuanzia saizi ya asubuhi vitafunwa sijui niende sokoni nifanye nini? Na nini kwa nini atusaidiane? Sababu hii nyumba imejenga mwenyewe. Umeme nalipa mimi mwenyewe. Maji nalipa mwenyewe. Kaptula hii nafaa nalipa mimi. Na hiyo kitenge nalipa mimi. Na hiyo nguo wewe unanua nalipa mimi. Ya mimi ndio tutusaidiane huko kwenye budget. Eh? Kama unafanya mimi napata hapa hela. Alafu unasema nyumba iko moja iko na bila kubana kubana kana mitumizi. Wewe kujenga ni mabibi. Matatizo makubwa hii. Kwa hiyo wao wajemene bana bana hiyo. Umeridhika? Niridhike na nini? Ah! Na wewe kishia kupo. Baba. Upitwi. Nimesikia mambo hayo. Ah. Inataka time of school eh? Ayo shule. Ah, mtoto wangu hii. Alafu ni jina mama. Mtoto asikuwa na adabu eti anamshika babake. Baba anataka ya shule. Mtoto ana saa nyingi, saa yote usiku yeye anasoma. Eh? Revision. Atoe msema darasa samani eh mtoto. Baba 500. Nataka hela nyingine. Haitoshi. Hiyo gapi? 1500. Baba haitoshi kabisa niongeze. Nipe hela nyingine. Ah. 10,000 na jasho. Baba hizo 500? Ah ah. Haitoshi hela kabisa. Haya ni mimi nitatumia hiyo. Haitoshi 1500 hela gani baba? Usikasirike. Unajua ukikasirika mimi naweza kupata mkoso. Ha. Baba 1500 ndo alipania la shule. Aongeze hela nyingine haitoshi 1500. Ehe, baba kidogo 1500 tena kama kuna nyingine niongeze. Hivyo mzee, hela zote hizi unampa mtoto za nini? Sasa wewe sikiliza, hiyo kwani pesa ya kwako? Sio ya kwangu. Hivi unamfundisha au unamwalibu? Huyu sio kumfundisha, sio kumwalibu. Huyu kumweka sababu yeye anachomba kwa shule. Lazima bena kwa kitu yake isipate matatizo mengine. Yaani sisi unatuachia shilingi 1000 afu unampa 1018. Na huyo anafanya kazi nyingi kwa sababu kwanza classic. Unajua kule anachukua masomo ya science. Na science. Kilimi. Wewe mlezi wangu. Yaani huyo binti umemdekeza. Sio kumdekeza. Eh kweli? Awezi anafuta baba yake eti na taa. Hiyo sasa si sehemu yake. Unajua wewe unasoma sana Kiingereza ndio maana ndio ile maneno ya Kiingereza anakuja mwa. Please. Au utengeneza sana hivyo. Namna hiyo. Huyu mwacheni yamenu. Unajua mimi sitaki mtoto huyu ni mama yangu. Sasa. Kitu. Na mimi singeniza mwanamke kama ningeingia hivyo. Kwa hiyo unataka wewe mwanamke? Eh, si mimi niko na nipendelea kama hivi. Unataka kubadilisha jina? Kama vipi? Wewe sikiliza. Hii amempa dada yako sababu naogopa ile msilisi. Mtoto kama ungepanda kufanya mzuri na mnako shule. Hata kama unakuletea mjukuu hapa. Hakuna mjukuu. Wewe mtoto unamlea vibaya. Sasa nakwambia leo huko ndani akipikwa akiliki leo. Atakuja kupigoja. Na huyu mimi nitampa hela mpaka mwisho. Na mtu yule hataki kukaa nyumba hii. Ame. Sio eti. Unaona sifa mwenyewe. Sio sifa zangu mtu mzima. Sasa ndio nimeshakwambia akipikiki huko wala akiliki. Mwaka jana nilikuwa na pamoja. Atakufanyia kazi zote unazozijua wewe. Kwani kazi kupika? Taleta hapa mpishi. Na mimi taleta tena mtoto mwingine. Huyu basi ana matatizo. Baba, elo kama eno. Ngema. Ewe. Safi. Ah. Achonade. Aliyo mabele. Idikani. Ifidala. Oh, ngema lachi. Bibi. Haya. Chakutaka kula bibi vyombo kitu gani? Sasa mama miogo imeenda wapi? He? Miogo imeenda wapi? Ndio univijia mama yako sababu miogo. Naona sasa unakunipa kichwani mtoto wa kike. Kwa sababu ushaje babako anakupenda na kudekeza, sasa ndio unakunipa kichwani. Wewe ndio unauliza miogo kwa nini mtoto wa kiume? Wao moto wenyewe hata uachi. Kwa hiyo nani akwashe moto? Kama sio wewe mwenyewe. Bibi msinipande wewe na babako msinipande huko ndani. Msiniona mimi kama mwenda azimu vile huko kama naziki kwa kwenu.
msinifanyie kitu kwa hivyo. Sawa? Ah, una ziki. Eh, sina ziki kwa kwenu. Makina mimi mnanichosha sasa. Eh, una ziki ukikaa hapa. Kwani si mlinifuata wenyewe nilikuwa tufanye nilikuwa nikuwasilisha. Ulikuja kama moja kama mwana wako. Hilo sio tatizo. Sasa hivi mmenenepa kama Michael ndo anaringa. Ah, kwa nini kinenepa? Ni pesa hapo. Kula yangu hapo, msosu wangu. Mimi nakula pesa na kula chakula. Chakula na shamba hapo. Sijui. Shamba si wewe. Utile sumu mimi. Nini unitie sumu? Subutu. Unitie sumu na kama nitakupeleka polisi. Kwa nini unatafuta nini? Sasa naomba tafuta miogo. Ah. Mbona miogo mshakula? Mimi nimekula miogo sababu nilikuwa nisikia njaa vibaya bana nimeile mama. Sasa miogo umeila miogo ya kwako mpaka wewe. Baba naomba na huyu mimi niende. Mwanangu. Mimi nikupata 1000, 2000 kupaka kila siku lakini leo sina kitu mwanangu. Nimechalala ile mbaya hiyo. Nenda tu mwanangu shule, nenda kwa miguu. Wewe unajifanya huyu unampenda sana kuliko hata yule gogogo. Leo kilichokupata ukawa miogo yake kitu gani? Mtu mzima, haya mtoto wako yeye anaondoka ameshushuka. Na mimi ninakukujua wewe. Ulijua miogo ya gogogo, sasa sio ya gogogo. Kama umekuwa miogo ya mwanao yote penzi yako. Sikula kwa sababu kwenye gogogo baba. Ndio, kwa sababu unamchukia. Wewe ni kitu gani humpendi? Sasa unajua. Eh, sasa unajua miogo ya sasa ndio umeshushuka sasa tumechakula sasa kwa hapa. Wewe ndio mbaya hapa. Mbaya nani? Ndio bana unanipa bila mpango. Mbaya wewe kwa miogo ya mtoto. Unanipa na pua na masikio. Mimi sipendi mimi tabia yako unanipa ovyo ovyo. Upeni nini? Unanichekesha maana unampenda ile roho yako. Sasa leo ninakushangaa kumnyima nauli. Sina, sasa. Na ndio bana gogoba akaona bora aache akupunguzie mzigo. Kama ndio unalalamika tu. Alipunguzie mzigo kwani nimembeba migogobo. Yule mmoja akishinda wewe mwenge kwa sababu gogobo. Sige kwa tafrani. Alafu mimi kunyodo nyodo nispeni. Hiyo kuifanya. Nijana. Acha nje nje kufumo fumo mimi wewe. Unachekesha kweli? Kama unakwambia. Mtani. Wewe ndo unatoa ada ya shule? Kwani lazima nitoe ada mimi? Wewe si ndo mwimba ndo mtoto wako? Ah. Afu yoyo kule. Oh, ifanya wewe. Sitaki kugombana na wewe kwanza. Sitaki kugombana. Ah, wewe. Ndio nimeshakwambia hivyo. Hebu nipishege mimi nipite zangu. Nibane mimi. Nakubana. Nakubana. Unajuaje? Nakubana. Ah, kwa mimi nje kubana huko. Dada yako. Hivi kwa kuniangalia vizuri. Mimi naweza nikaona dada kama huyu? Hayo mimi hayanihusu. Wewe niambie kama yupo au hayupo basi. Mimi sijui. Tuachane nayo basi. Niambie kama yupo au hayupo na wapi shule. Ngoja nikuulize swali. Hivi wewe ni mpumbavu kama yeye? Usiniangalie kama tumejuana, umesikia? Wewe vipi? Wewe niambie kama yupo au hayupo. Wewe vipi anko? Nimekuuliza ni mpumbavu kama wewe. Kivipi sasa? Kivipi? Wewe unajua tabia ile unayo ndani? Ah, unajua? Mimi tabia yake inihusu. Niambie basi kama yupo au hayupo, unasikia? Hivi nawe ni malaya? Mimi malaya? Wewe ni malaya? Unaniambia mimi mwanafunzi? Mimi mwanafunzi unaniambia? Hivi kwani? Mwanafunzi afuteo unaniambia mama? Hivi kwani? Hivi kutoka lini? Kutoka lini mgeni akawa bounce? Nipishe huko. Nana. Usiji. Njoo Nana. Usije. Nipishe huko vipi? Nini? Huyu ananiambia mimi malaya. Hey, wewe mbona uko hivyo? Hivyo nimemwambia wewe malaya. Hivyo. Mimi hadhani takuwa sikupitii. Ile tabia mbaya kama nini ile? Toka kuna ngoja mama aje na mwambie. Mwambie. Leo ungekuwa mtoto wa kiume, yani ungeitwa mtoto wa mama. Hivyo hivyo.
Mimi swaga zangu najifananisha na Fabulous na najifananisha na P Diddy na najifananisha na Nelly. You know what I'm saying? Alafu kama Sean Kingston na because mimi ni big. You know what I'm saying? Alafu hizi swaga zangu anytime waga sister kuishi Tanzania man. Unajua mimi ni mtu mbele man. Bila sitaki kunicholesha man. Look my swaga. Napenda sana mademu wa kalma. Sasa. Nikiwa na watoto kama kina Jokate, kina Wolf man, nakuwa najiona kama high class. Nikipata madenti man. Yeah man. Huko ulipogusa sio. Huko ulipogusa ndugu yangu wewe huko kabaya. Yaani ukitaka kujua kiongozi wa nchi nani? Gusa huko. Hey madenti man, unapotea. Yaani watu wanakuona lakini umepotea. She's crazy man. Na tena umuumia, yano ukitoka kule mina kwambia wao na ukurutu tafikiri vile kushai kule wana penesi. Oh. Well, hapo mdoto unakonekana mlembo hivyo mapoda kila wakati. Mini mlembo ma. Wao unatoku. Unatoku bro. Chama. Chama. Oh my god. Unanumiza ma. Yada, wao umenumisha shahidi. Habari yenu? I'm cool ma. I'm cool ma. Yeah ma. Yeah ma. Look ma. Look ma. I'm a bling. My bling. I'm a maswaga. I'm a shaga ma. Hapo hizo niliyokuona nazo John Cena. Unajua kupata. Poli kanae nini wewe? Cena ni my young brother man. Nataka niko na down. Unasikia kukupasa? Eh. Basi mwenzenu, mimi napenda sana nikija hapa ni mwelewe Shabalala. Anapiga shule saga chake. Anafanya ile bilibili. Anafanya shii. Limeshake. Sasa nikaenda nyumbani kwa ile sheshita yangu. Unasikia? Nikaenda nyumbani kwa ile sheshita yangu. Kwenda nyumbani kwa sheshita yangu nikafanya ile swaga nyingine kufanya hivi. Sheshita akakimbia akajua John Cena. Oh my god. Unajua mimi ukiniona umetoka hivi mimi sio mtu wa Tanzania ma. Yaani nina asili ya state. Yes, kazi jinsi nilivyo masoga yangu ma. Shabri, you know what? Unajua shara unakubalika. Mie? Eh. Kuswaga ma? Unakubalika. Kama bling ma? Unakubalika. Alafu mimi sisteli kuishi Tanzania ma. Unaona? Unajua mimi ni mtu mbele ma. Sasa. Ndio maana hata ningegombania urais ma, mimi ningekuwa kama vile Obama ma. Jamaa ngozi yako ageni. Mimi ni noma ma. Mimi mkali ma. Unakubalika. Mimi mkali ma. You know what I'm saying? Yaani unakubalika. Ndio maana waga napenda sana madenti. Umeona? Wewe uko pamoja na mimi. Kuhusu madenti ma? Ah kabisa. Ah. Uko pamoja na mimi Shalo. Uo koma uo. Tena ugonjwa wenyewe kupata tu yani ukipona ujue kilema. Ah. Madenti tunafanya kufanya sikubaliana nayo. Tuna vina ma. Umeona? Sio anakubaliana nayo. Sabalala. Ya ma. Wewe sikilesha nikwambie. Balafu inafaa kujengea nyumba lakini sio kipindi ya kiangazi. Mwambie. You are crazy baby. Kalashi. Una moyo huruma mwambie wewe. You know what I'm saying? Shaboni. Sikilesha nikwambie. Mimi nakwambia kweli ukicheshaya madenti wewe mwenyewe utakuja kujua. Kile madenti sio mtu wa kugusa sana. Wewe hapo kwenda jela sio kashi ngumu kifuatilia hiyo madenti. Ah wapi usiasikilize hayo Shalom. Mimi ni cheki juu mpaka chini ma. Mimi nastahili kufungwa kwenye gereza la Kitanzania. La Kitanzania. Mimi nafungwa hapo pana kuna DMX. Eh? Hapo wakina Notorious B.I.G. is dead. Is dead. Is dead ma. Hatatuelewa. Tupac is dead. Tupac is dead. Okay, hapa DMX. Yeah. Hapa kuna exhibit. Wewe ukafungiwa wapi na wewe ngozi yako agenda na wayago? Wewe lazima ufungiwe hapa hapa. Mimi nafungiwa mbele ma. Unafungiwa mbele. Hapo dafu zinakudanganya. Wewe hapo na utuli wewe uende gereshani wewe. Wewe atakugombania mpaka basi. Sana. Mimi ni mweleze mtoto wangu mrembo. Mimi ni mrembo. Wakutishe. Mimi ni beautiful usinitishe man. Sasa wakutishe. Ehe, nisimutishe. Unajua sikeleza nikwambie. Geleshani kule unajua mtu anatoka geleshani anakuaje? Ah sijui mimi. Unjui eh? Sijui. Unjui? Sijui. Sasa sikeleza nikwambie. Jamaa. Geleshani ukienda unapoteza malengo yako yote ile maisha. Anakutisha wewe. Anakutisha? Eh. Wewe ulikuwa unataka kwenda Sweden? Sweden. Ulikuwa na malengo ya kwenda Sweden? Jamaa. Ulikuwa na malengo ya kwenda Somalia? Ulikuwa na malengo ya kwenda Baga? Ulikuwa una malengo ya kwenda Pisa? Hagi chopu? Ulikuwa na malengo ya kuna nini? Kwenda life ile fishiki? Hama. Ulikuwa hama. Sasa ukienda jela utaendelea hivi wale manyapala. Eh,
Ndio utada live bwana. Kuna mnanitisha ma. Nakutisha ma. Unajua? Huyu. Huyu ndo anachukuliwa kabisa huyo. Sawa, mimi na wewe tuko pamoja. Hakuna miss asiyesoma, wote ni madent. Hakuna mbunge asiyesoma, wote ni madent. Lazima upitie udent ma. Marais lazima upitie udent ma. Na feel madent. Hata gelesha nalo niko na madent. Ugonjwa mbaya unaupenda wewe huo, mimi nakuona huko. Mbona unachukunoa ma? Siku chako naye ma. Sikilecha nikwambie. Wewe hapo usimuingisha mashaka katika balaa wakati ukikaa naye wewe unaonekana mwanafunzi wa shaka ile. Tulia hapa. Mwizi. Kutembea na madawa kulevya nyewe. Umenisikia bi mkubwa? Kila siku huwa inakaa inalalamika. Umenielewa? Oh, sio madawa kulevya nini? Kumbe akina mama siku hizi mnatembea na madawa kulevya kwenye mabegi yenu. Ah, kiza bi mkubwa una paketi nne. Bi mkubwa kwa utaenda kujeleza kituo kidogo cha polisi. Njoo. Nimesema njoo. Sikiliza. Kachini. Wewe sikiliza bi mkubwa, umenielewa balia wangu? Unajua mimi nakona kabalia ujue. Hapa kwenye bi mkubwa uko nchikavu, umesikia? Yaani unavua samaki pasipo kupenda. Sikiliza. Aya, kidogoli kwa usio bi mkubwa. Ah, hiyo bi mkubwa lazima ucheze kichapo. Ima, cha, cha, cha. Ah, ima. Ai, ai, cha. Yeah. Tuya, ngombe nina. Aya, ai. Aya, shah!
kabisa. Hicho vipi? Mkubwa mwanangu. Da, unajua ndugu yangu. Nimejichoka tafuta sana afu nimechoka. Yaani acha, mwenye nishachagua mpaka nimechoka. Kwa maana wewe unamjikiona mpaka sasa hivi. Eh. Sema nini? Hiki hapa vipi mwanao akimwenea hiki? Ah, wewe sikiza nikwambie hizo dalau hizo sasa. Hebu angalia mguu kitanja kitu kama hicho. Ah, hicho kwanza sawa na mwanao hicho. Na hicho over size. Unaona kitu dalau bwana. Sasa kwa nini mkupatakaje? Sasa sikiza nikwambie. Tafuta kiatu kizuri tununue. Sasa ndio hiki hapa ndugu yangu, hizo dalau mimi. Sema nini? Hebu test wewe mwenyewe hiki hapa kwanza. Ha. Ah, take lift hiyo. Is kama boti tu rafiki yangu hiki. Is kama boti. Hata kama boti sasa ndara zako na hiki hapa kwani kimekosana nini ukubwa wake? Wewe mwenyewe si unaona lift hii? Hicho ukitembea unaanza kufika chiki yatu kuliko hata mguu. Mguu unakopo nyuma. Amna. Sema nini? Kama vipi hiki hapa hiki unasemaje? Wendo sista mwenye kwa mpaka maiki hapa. Chakike chua tuletea. Chakike. Ah, hitu chakike kweli nakwambia. Chakweli uji wetu hapo. Hitu chakike kweli mwana nataka kwa chakweli tadini mwana. Leo. Disko mingia ruga. Panda di ruga. Usitibuwe tibuwe kama kubwa. Haa, sikiza kwa mpie. Sikiliza. Kwa si unauza, masharifi ya nini kasa. Unajua vipi? Chagua kwanza ukipenda ndo na magani. Sio natimua timua mimi. Hapo ndio mpaka sasa tushachagua mpaka tumechoka. Sasa kwa nini mkomatakaje? Mimi hizi viatu vya pro jovao ndo size yetu sisi. Sawa sawa. Kiatu gani? Hicho cha kiza wewe ndo size yetu sisi. Kipi? Hicho hicho. Hiki hapa? Hebu sema kwanza historia kiatu. Timberland. Nini? Timberland. Kinaitwaje? Timberland. Hapa kuna mti ule kama wa Christmas ule. Umeona? Sasa kumbe maana hiyo umekubaliana nalo. Tumekubaliana nacho kinatotosha hicho. Basi kama mekivui. Ujana tusalau uwe. Sasa uwe nasemari, baki tushaka sana. Uwe nasemari. Iki misi kivui. Sito nakuvua hela tunayo, tito mapeteje ndala. Misha sema mapeteje ndala. Sizu hapo kafaa ndugi yako. Usituzalau kwa hivyo nivotuona unajua. Sikiliza, kwanza ujue hapa nipulika nayo ujue. Ndiyo. Mguu wake sawa na wangu ujue. Hichi kenya kivua hichi hapa kinatutosha hichi. Mimi hiki siwezi nikakuuzieni. Kwa nini sasa? Umeelewa? Mimi siwezi nikauzia. Lakini sema nini? Ngoja nikakuuzieni kikuonyesheni hiki hapa. Hapo sawa, hapo taelewana. Hebu angalia hiki hapo kikubwa. Usi ndo dharau kabisa urafiki wangu atuletea huyu. Hebu test hiki hapa kwanza. Hebu test na wewe kwanza. Ngoja nikwambie kama kinakutosha hichi hapa wewe. Ngoja. Unajua wewe heshima yako sasa umeshatutoka. Ndio. Sisi tumekuja hapo tuletee dalau, sawa? Sisi tuko pamoja na wewe. Wewe tunataka tu kama hivi si mjambo? Si wanajeshi? Si security? Si nani? Nani? Hebu. Mimi natoleta ndio dalau. Alafu tumefanya na wewe. Kwanza rasi au info? Wewe rasi gani unakuwa na yako hivi? Shika kwanza rasi gani atakupa huyu bwana? Huyu rasi atakupa huyu bwana. Rasi mikisikia mlese. Ni biashara, usitupe kiatu kishajua. Unatupaje kiatu kago rofa bwana? Kiatu kago rofa hichi. Utakupaje kiatu kago rofa? Sasa nyinyi mtafu tu. Rasi gani? Rasi atakupa wewe bwana. Wewe bitozi tu wewe. Nani? Wewe bitozi atakupa wewe rasi wewe. Nataka hiki hapa nimekupeni atuende. Naenda huko. Lasta mkonga atasema nini bwana? Nimekupeni hiki hapa mkitaka. Naenda huko. Nani bwana nenda huko lasta gani? Kumbe mapete jenda. Sasa ndio hapa. Ni majita mapete jenda alafu nataka viatu vya ukweli. Mara kuzingua hapa. Ni majita mapete jenda. Pedeje ndala. Alafu nataka viatu vya ukweli na kuaje hivi. Nyie nini nyinyi bwana? Hamna hela semeni na magari ndio. Kompeni kibao sio asi sio nini na nini. Naisho kibao. Shikilesha nikwambia wakupasha. Unajua nashi hata tunajua kabisa ukitaka kukuna nashi lazima ukae chini. Lakini ukisimama inakunika. Ndio. Wewe hapo bwana unaniuchi ile mtindo wako wa kuchafilia nyota yangu bwana. Mimi nifikiria unaongelea nini? Hata mimi si ndo mtaalamu wa kusafilia nyota. Yaani mimi kabla sijafanya kitu kwanza lazima niende kwa mtaalamu. Uniangalie nyota ya nani sasa hivi iko juu.
Kwa hiyo mimi nakuuliza swali wewe unajibu tu kwa meno yako 34 yote iko nje na wadai. Unajibu tu. Nyota yangu kali anasafilia nyota yangu. Kwa hiyo unaona la na hiyo mganga yako sijui anakochafilia nyota yako ndio kakueleza ufuatilie hadi ile mademu yangu. Wewe kombo kidukwe kunisikilize. Mimi mwenzo dunia ishanchoka. Yaani mwenyewe najijua kabisa kila sehemu unapokanyaga naona panabonyea. Na ukiona dalili hizo ujue tayari dunia ishakuchoka. Sasa cha msingi lazima uangalie nyota nani iko juu usafirie nayo. Ah, kwa hiyo nyota ya watu iko juu unaona nyota yako kwangu sasa hivi iko juu wewe ndio unafuatilia. Eh. Ah, sasa mimi bwana mpango wa kufuatilia mademu changu jipendi. Maana yake mimi nimemtongoza macheni wewe umechukua. Nimetongoza shili yule wewe umechukua. Mimi hapa nimekwenda nikatongoza efa wewe umechukua. Nimetongoza manawa umechukua unamfuata. Kwa nini utongoshi wa kwako mpaka uone natongoza mimi wa kwangu bwana wewe ah. Wewe mwanamke kama mwanao mimi naweza nikamchukua mimi mwanao wewe. Mwanao mwenyewe anavotembea yani hataeleweki. Anatembea naenda mbele utafikiri anarudi nyuma. Anavotembea yani macho anaangalia mawingu. Yani alivyo kama vile lori la mchanga linabinua. Naweza kumchukua mwanamke kama yule? Mimi nina viwango. Mtaalamu kidogo. Sikia. Hiyo mada mimi nilipokaa kule kuna sikia mshikaji wangu. Huyu jamaa posta amezoea sana mtindo kama wapo kuchukua mademu wenzake. Wewe. Sio siri mshikaji wangu. Mimi mtaalamu. Sisi wewe sio unapenda kuwaka wako, unapenda sana kuchukua mademu wenzake. Mimi nakwambia kweli, afu yake maisha yenyewe angalia hapa mshikaji wangu. Mimi kama wewe demu yako mimi siwezi kuchukua demu yako kama wewe. Demu yako mwenyewe mfupi. Umeona bwana? Waluguru wana viita vile videmu vimbonelee yani vinaishi msituni, vijitu vifupi. Wewe pasa wewe. Umeona? Kijana kikwapo. Kikilesha unashindi kuniumesha. Unashindi kuniumesha wakupasha. Chikilesha ni kuelesha kitu. Kama unajui kutangaza shamba ni kuandike karatasi ndani humu. Ukikutana na ile mwanamke umueleshe. Wewe nani? Sio mimi nachukua demu yangu. Nikichukua manawa wewe unaye. Nikichukua ile machani wewe unaye. Nikichukua siji ile majuma wewe unaye. Nikichukua ile lehema wewe unaye. Nikikwenda huku nikichukua ile efa wewe unaye. Sasa wewe unasafilia nyota yangu hiyo mganga yako hajakueleza kama ukifuatilia nyota yawe chako na ile ukimwe unafuatilia kwa nyuma. Wewe mimi mtakuandikiwa mashairi. Mimi mwenyewe nina vina tena vimeshiba. Yaani wewe ngiamua kukutemea madini hapo mwenyewe unakataa. Shati. Kalimati. Kitumbua. Andazi. Uliza. Muulize binti nani yule. Nikwambie kitu kumbe kiduku. Kumbe kiduku. Nikwambie kitu. Hata wewe brother man ni shabana anamchukulia mshikaji. Niko na shida hata kumwambia mshikaji yule. Nani anachukua? Nakwambia kweli, hey, brother man yule shabalo. Sasa mwenyewe huyo hapa anapo. Oh, oh, mama. Wale man. Yo, hi man. Hi. Hi man. Ah, bad. Cool. Napata tabu sana nikiwa namsalimia mtu mfupi kama huyu man. Oi. Cool. Cool. Mambo za kizungu man. Ah, mimi bwana. Unaona sasa? Poa. Wewe unachukua sasa show mambo tu. Poa. Hey, my baby. My baby. You know what I'm saying? Anaitwa Nana baby. Anaitwa Nana baby. Nana umekosea elfu moja sina nasi. Nana man. Ah, so hivyo. Nana. My younger girlfriend, I'm a dad of a can of some time. We're gonna make me channel. We're gonna come on a rap, man. You know what I'm saying? Chabalala. Chabalala. Yo, man. Gonna make me change, machale, machale, machado, malachado, malachado. Bam, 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 bam. Tasha, nakatika ulimi, chikilesa ni kwambie. Hii hapa ni certificate. Sana. Hii ni visa ile ya kwenda. Ukienda, ukipata pale, unagongua muli yako mbae. Unagewa ile passport unakwenda kule unapanda ndege lako ndo unakwenda kule passport. Oh my god, shabi me class. Kalashi. Napenda sana madenti. Madenti. Lace man, au na chief kuku menua. Ah, hatari. Yeah man. Hatari. Lakini mnakuwa mna talk sana man. Tuna talk sana man. Nimechoshwa wala nisiwachoshe, nimekuja kuwatambulishia my young girlfriend. Ah. You know what I'm saying, baby? Tunakwenda ku sleep. Tunakwenda kudundika kama kipila tennis man. Babao. Yeah man. What's up? Yaani wewe uko mjanja, usiye unataka kuingishia kile mchako hapa. So silly. Nenda. Baby. Go. Nenda. Wewe nani? Nenda kupumzika man. Kupumzika man. Nashikwa kwenda kupumzika na ile nani kalandinga yako usikose kuja kutuaga. Kilesa nikwambie. Tulia, tulia. Ngoja. Tulia. Mtu kangoja, mtu kama huyo Ile pale certificate, visa ndo ile pale ndio passport. Uwanja ndege yake mahakamani ile. Sasa mweleze hivi hivi tu. Sikiliza. Wewe kombo kiduku sikiliza. Yaani yule hapa angeendelea kukaa mimi ningewaacha. Nilikuwa nachungulia huko, nilikuwa naona gari la maandishi sita yaloandikwa polisi linasogea. Sasa ndio ungejua mimi na defender nani ana mbio. Unajua mimi sipendi kujisifia lakini mimi nina maduka Sonara. You know what I'm saying? Alafu kuna vitu fulani mimi ninavyo bobo. Wewe hujui ma? Vipi? Unajua kama mimi na maduka bling. Nina maduka nguo za kike, nina maduka nguo za kiume, rubber t-shirt, majizna mpaka nakuwa clays baby. Shaka ungependa nikusaidie kitu yana. Labda. Yaman. Unaelewa? Unataka gari? Lakini wewe student baby. Kuna
namaliza kusoma, unaweza hata nikaacha shule. Unataka kuacha shule kwa ajili yangu? Eh. Oh my god, unajua nyinyi madenti sasa hivi nyinyi ni maclays baby. Ah. Bora nende. Okay. Acha na sinika. Badala ya kuwaza school nawaza magari. Dolido ni Samuela. Wewe ni tomato sauce na unapenda sana ku eat chips cook. Eh. Kwa makini. Oh. My darling, my sweet, my cup and my lotion. Unapenda sana chips cook ma. Wewe unafikiria maisha baby, sio unapenda kupiga vitu magari magari na. Yes baby. Ha. Kuna alafu kuna top. Nimekuandalia top na. You know what I'm saying? Nimekuandalia. Rangi gani kwanza? Kuna kitop cha pink na. Mm. Yeah ma. Unapenda hiyo rangi? Oh baby, najua sobe zako na. Ah. Alafu kuna silver. Helen is a silver. Kuna machine ya silver. Ha? Kuna vile vipini vile vya kufanya wewe uonekane she is beautiful na. Nikatie kuku kwanza. Oh, yeah, napenda sana chips cook baby. Napenda kula na. Napoka kama machafuka. Oh shit. Chips coco. Oh, ukishika bao baba. Look chips cook man. I'm a chipsy cuckoo man, chipsy cuckoo. baby. Oh. Yani, kama samaki kwenye doano man, unamvuta tu. Ukiingia tu geto. Jamani usikie hata joto. Sasa vipi na matatizo gani? Ah, vibaya hivyo. Kaa hapa kibarazani kwako mtoto akikie ujimwage, upungwe na baridi na kwambia la hapa bichi kwetu. Shwari lakini? Mimi mzima. Mzima. Mumeo? Ajambo. Uyo mwanao nana? Manake una mengi ndugu yangu. Mara mzee yupo, mara nana yupo. Nana ameenda shule. Kaenda shule kweli una uhakika? Sasa mimi ndio mama yake na mimi ndio ninakwambia nana amekwenda shule. Shosti nimemkuta hapo hotelini. Mtoto wa kike anakula na mwanaume haoni hata haya kwamba kavaa uniform au kafanyaje? Yaani hata ajielewi, mimi nakwambia kila nikitaka kumwambia mtoto huyu unakudhalilisha. Mtoto mbona hivyo? Kina kavaa kwanza. Yaani mtoto hata haelewi kabisa. Sijai kuona. Hivi wewe, yaani unamwambia mwanangu hana haya kwa sababu zipi? Yaani hana haya kwa sababu umemkuta hotelini anakula kuku. Sikapwe na baba yake. Kumkuta hotelini sio tatizo. Kumkuta na mwanaume ndio tatizo. Wewe baba yake anampa hela ili aende akatumie na wanaume au hivi wewe? Yaani kwanza umekuja hapa umetoka huko mbio. Oh mwanao nimemkuta hotelini. Yaani kumbuka kwamba ile ni hoteli. Na hotelini hakuna kiti kilichoandikwa cha mtu mmoja. Amekaa hotelini mwanangu anajinafasi kwa raha zake. Mwache ale kuku. Amepewa na babake 1018. Haya, kipi tena? Bibi tafadhali, usinitafute maneno. Sema kilichokuleta. Hamna nicho tu. Hayo mambo ya familia yangu hayakuhusu, sawa? Ah, yananihusu kama mwanamke mwenzangu. Na wewe ukimwona mwanangu mimi anaharibikiwa. Sio kwanza acha kuja kuniambia. Umeshasema umemkuta hotelini anakula na pale hotelini anaingia tu jamani nimekuwa kuthibitisha hiyo kesho yangu nimemkuta na mwanaume nisamee nisamee siji yani hata nikimkuta mumewe yuko pale siji kuambia kwa sababu wewe ninakuona uamiliki. Tena huko ndo utakomeni. Kabisa wewe endelea na safari zako vita fadhali. Haya nashukuru. Ukija hapa njoo na hili moja usije na mawili. Nashukuru. Mtizame kwanza. Unanenepa kuku kwa sababu ya uongo tu. Sasa mimi mpaka sasa hivi ninapenda tarehe 25. Eh nikasema nimuite huyu shoga yangu nimwambie tuweko pamoja, mimi nikishika mambo ya zawadi, yeye anashika mambo ya nasaha. Nikishika mambo ya chakula, mwenzangu anashika mambo ya kufunza.
Mimi na tarehe moja mwezi wa sita. Tarehe moja mwezi wa sita. Wao wamesema tarehe 25. Sasa nataka nikiingia pale shoga yangu. Yaani waniangalie mimi tu kama MC. Ni kweli. Nataka nipendeze, ndio nyoe nataka nikazitengeneze yani MC, sio MC masiara. Ni kweli. Kwa sababu mimi bi harusi wangu mtarajiwa ameniambia anavaa nguo ya light blue. Kwa hiyo mimi nitakalivaa nguo inochanganyikana na nini? Light blue. Kwa hiyo kipai na nguo la blue, je, pale anaonekana MC? Akitoka MC anaonekana nani? Biarusi. MC ukicheza unaonekana. Na wewe ndio unaiamsha shughuli. Maana MC ukilala na shughuli nayo. Nilala. Wewe unatakiwa yani uiamshe shughuli sana sana. Na changamke kama. Changamke. Sio MC umekaa. MC atakuwa. Takiwe MC bwana MC atakuwa changamke. Ah jamani. Tatalila la lila aya tatalila lila lila unamjua kama mtoto anani siyo. Nini tena? Nini wewe? Mimi. Unasikia? Usinambia mimi. Koma wewe. Hebu sogea. Kwanza sogea. Huko. Sogea kabisa. Aya, nishike tena. Ana to. Kacha ni kapasta. Tena sana, ni kidole changu itapofikia uso. Jamani. Huyu mzima, ana adabu eh? Wewe una akili kweli? Anaumwa. Mimi naishi kichaa. Kiza mchungu mwanangu. Umemwonesha nani? Mama yako yuko wapi? Kamnongoza mama yako. Ah, mamangu yuko. Wewe tafadhali. Wewe. Uniache. Mkojia huyu ni mletea wa umezini. Afadhali. Huyu hana adabu, anatukosia adabu hapa. Mwacha ishimana. Hoo, mwachie. Sasa ifanya hivi kwa vidume. Sasa namletea vidume. Kamletea. Eha. Kidume nani? Mimi mwenye kidume. Kwani nani? Mwono. Mwangalia na kutupingia shimu. Eki anamtaka huko na yenu mara anataka mimi huko. Anastakia ni mama? Hei! Anastaka sasa! Wana mzee kwa mama. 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 Mama yako mzee kwa mama. Mama yako anajipeperushia. Nimekwambia kaa chini unanitazama nini? Nimekwambia kaa chini tuongee. Leo ndio mambo yanakuwa namna hii. Yaani hakuna cha mambo hapa, nimekwambia leo hapa. Kaa chini tuongee. Mimi siwezi kukaa sababu mimi mwenyewe tumbo yangu haiko empty, hamna chakula. Sasa wewe niambie ni kitu gani unaniambia mimi nikae chini? Kuna maneno gani? Utaikaa chini? Sikai. Mume wangu huyu mtoto unamlea vibaya lakini unielewe. Mtoto sasa imeshakuwa sasa hivi shule haendi tuisheni. Kazi yake ni kuzurura kwenye mahoteli makubwa na wanaume. Basi kwambie kwa taarifa yako yule ni mwalimu wa tuition ya Kiingereza. Anafanya tuition gani? Ah, yeye hiki. Anafanya tuition gani nakwambia? Muulize anafanya tuition gani? Unajua ndio kuchukua daktari. Baba. Baba sikilize. Ujue mtoto mlevi. Ndivyo ekwaje? Atakuwa daktari. Ila baba sikilize. Unana majirani? Eh. Watakushtukia. Hawezi kushtukia. Eh.
Mshtuke nini mtoto kila mtu mtotake? Mbona wewe unakuwa mzuri mwingine kwa mbaya? Waje kushtukia. Ashtukie nini? Mimi. Hawezi kushtuka. Sio hawezi kushtuka. Tabia unaoifanya sio nzuri. Tabia mimi. Kwani Miki anavyokuambia hutaki kunielewa? Na mimi siwezi kukuelewa kwa hiyo baada ya elimu. Sasa wewe kulia mama. Wewe mama. Mama. Baba. Baba. Amekufa. Bado. Mama. Amekufa. Haijakufa hiyo. Asije kama amekufa. Haijakuwa. Ajaniachie ulisi huyo baba. Sasa ulisi kwa mama. Mama. Kwa hiyo unataka ulisi. Mama. Wewe mtoto. Wewe. Yachi staki. Sasa na wewe unakufa. Eh. Unakula pamoja. Eh. Ndio na gani? Wewe. Usikaniane na mimi wewe. Listaki. Mama Nana leo ilikuwa tali. Ndio. Yaani hapa kama sio Eric. Ilikuwa tali. Ilikuwa. Unajua mimi nilifikiria amekufa. Sababu? Nimezimia muda mrefu. Karibu nusu saa. Yaani mimi nilikwambia kitu ile ifanya yeye sibike. Ni watu. Fitina ile mdomo manyungu minyungu. Sasa mtamtushaje minyungu mikubwa kata ilezi? Watu tu wanasema namna gani kitu wanalalamika eti mimi mtoto yangu namupa 1018 per day. 1018. Hiyo 1018 ni ada au ni nini? Pocket money ile pesa ya kumjikimu. Anakwenda kwa shule. Kule kwa shule nimempa namna hiyo sababu yeye anatoka hapa saa 12 asubuhi na rudi saa 2 usiku. Sababu masomo iko mingi. Karibu masomo 12. Wewe unacheza nini? Ha! Sasa kwa akili yako hapo unatengeneza au unaharibu? Sikiliza mzee wa Zagere. Ndio. Zagere sikiliza. Nakuelewa. Huyo baba anajitetea sana. Unaona? Ila mtoto yule amlea vibaya. Semeni. Hii mandondocha usisikilize. Eh, unapata 18. Baba yako mharibifu. Huyu anakaa hapa nyumbani kama amedondocha. Hataki shule, hataki kila kitu. Sasa kakaangu unachosema wewe mtu anachokiongea ni cha ukweli. Kweli kweli iko wapi? Sio ndondocha. Ninamkwambia mimi, si unamjua mtu wetu? Eh? Sasa hivi yuko chuo. 200 tunampa mtu gani? Eh? Na mpaka sasa kishafika kiwango kilichoeleweka. Wewe 1018 au Nana hawezi kula miogo na mchipsi, na ni miogo hii ya kuweka chumvi na pilipili. Isitoshe siku kikosa. Sasa wewe maneno gani wewe unaleta? Sasa ndio ninakwambia hapo ni sasa umekatia kona umekubali penalty. Wewe hiyo sio football bwana. Hii tunazungumza maisha, life ya mtu. Haki ya mtoto lazima umupe yeye kwenda school, apate elimu nzuri, ela matumizi nzuri, sio nampeleka mtoto kule na kwenda kusinzia. Unajua unaweza kuwa na mtu mzima afu akili? Mama amekuja. Yenyewe. Karibu mama. Karibu. Karibu. Kiamu. Mera, kaa kaa, mera. Umechoka sana? Mimi nimechoka baba. Yaso. Sasa huko tafanya mpango kutafutia mimbuli. Bora. Yaani shemeji wewe umpepe mwana? Sasa ametoka kwa shule. Kushukuru nini wewe unampepea huyo? Sasa angalia napata. Hai. Mimi kwetu. Watasema mpaka kesho. Kama ile iliko pogumu ile baba kimi ile. Hii science. Wanaonyeshana ujinga tu. There are found of the fitina watu wanasema ile 1018 leta inatoa watu macho. Anasema Nana isomi. Mama yako ilikuwa imetusimia hapa. Baba itabidi niongeze hela ndogo. Ngoja tutazungumza hii habari baadaye. Mama yako hapa alipata matatizo kidogo. Matatizo gani? Wanasema wewe hapana kwenda kwa shule, basi mjungu kafikia mama yako. Basi hawa kaanza kupiga makelele na nini, basi akafikia hiyo maneno kwamba wewe kwende kwa shule kadondoka. Watu wanakuja ajasa, Nana isomi. Siku hizi iko na kijana mmoja nyeupe hii, nyeupe sio rangi ya blue, unakuaga nayo. Hawajui kwamba yule ni mwalimu wako, sio tuition wa English. Kwa mama kazimia. Amezimia kwa sababu yako mambo ya kipumbavu tu. Mambo gani hayo? Mwewe. Yes, Nana wewe. Afu wewe. Huyu unajua huyu ni dada yako. Huyu unajua huyu ni queen. Ana queen Latifa. Sababu huyu ni mama ya Unyango. Kwa hiyo kila kitu yeye na haki kama mama yangu mimi sikia. Yeye mwenyewe ana malezi ya unomlea. Sasa mimi nani? Nana. Nana hebu nani fanya mpango mmoja. Wewe na babako auaje? Mimi naona. Wewe umejaa hapo utuangalie unajifanya kuja hapo kufanya nini? Amekaa na watu hawaelewi mambo ya elimu. Sio elewi unaomlea mtu amlea vibaya. Kama mlea vibaya namna gani? Sio malezi hayo. Kama bia yule anakwenda shule hapo wote hawa wanapiga kelele ile 1018 sasa sikiliza mwanangu. Wewe kwenda kwa sikie.
Shabby, I'm a shadow millionaire. I'm a shadow moza sura mpaka poda, mpaka lipstick na. Unajua, mzee wa club, mzee wa kubeng, mzee wa anytime nakuwa crazy watoto kama nyinyi. You know what I'm saying? Hey Bobby, hi man. Wewe changamko na salimia. Kwani si nimetikia wewe vipi? Umemtoa wapi man? Yaani wenzako wakiwa nakutana mtu kama mimi. Kwa hata kama ni shadow billionaire ni mfanyeni. Huyo wapi man? Mbona unaonekana kama sio mtu mjanja man? Anaonekana kama local local family local. Uko mshamba. Wewe uliye mjanja uko wapi? Huu vipi? Mshamba huyo. Okay, tuachane naye. Ni mshamba wangu. Wewe unje kuniona man? Unje kusikia sifa zangu? Wenzako wakiniona waga wananipapatikia man. Wanakimbia kwa shaa. Shadow millionaire. You know what I'm saying? Utaki chips kuku man? Utaki chips kuku na ya nini? Ya kazi gani sina shida nayo. Ndio maana vitoto kama hivi vinakuwa vinenepi. Afya mgogoro man. Wenzako wanakula chips kuku na waingiza kwenye gari na watembeza na uzisha Sula Street. Eh? Ndio maana wananiita Sharo wa mabling. You know what I'm saying? Hey Bobby. Okay, tuachane naye man. Ingia kwenye gari tuweze kondoka. Twende bwana. Wewe wapi wewe? Twende nini mbona uko hivyo wewe? Unaniuzie twende. Eh, saki afu nana. Mimi kwanza na wewe leo rafiki utaitwa umesikia eh? Utaweza kujani twende. Kwa wako unapenda lifti. Twende bwana uko. Saki afu nana tutakoka. Ni huyu. Kitu umekitoa wapi mengi shamba? Twende wewe mshamba wewe. Nenda. Unamwona chalo. Acha na nacho. Kwa hapo kutaki wewe unapenda lifti. Yesha maana yake unataka kwenda lifti. Tabia mbaya hiyo. Twende mbona uko hivyo wewe? Wewe kama mshamba. Eh, niache na mshamba. Mshamba wapi wewe? Niache na mshamba wangu. Wewe panda hiyo lift yako ondoke. Twende bwana, wewe utakufikisha nauli? Nitaki nifikie nauli ya nini? Nitapanda pale daladala. Muonekano wako. Mshamba bwana wewe, nenda. Na kuongelea tembe na mimi tena. Anaonekana kama chekichea ma. Watoto kidato, watoto wajanja man. Kiangalia kinavyopepesuka pepesuka. Upepo ukija kinapiga pa. Shali man. Bobby, go inside, man. Sema te,
You know what I'm saying? Bubby, come kiss me. Oh my god. Oh my god. Oh. Soft, eh? Boop down. See? I think my sack of money in your cards are fine. See, leave you. Hi, everyone. Umefungua darasa la tuition siku hizi. Sindivyo? No, ma. Umefungua? Kwa hiyo charobaro katika maisha yako, umewacha wa mtaani au umezurazura nao, umefanya upumbavu, umetengenezea mimi maneno huko mjini, ukoona sasa type nyingine ndio hii ya kutembea nayo. Chumbani kwangu umeona kwamba ndio sehemu ya kufanya michezo kama hizi. Nimekuambia nini wewe? Eh? Hakuna cha bro. Sharobaro unazidi kubadilika. Wewe kaa pale. Ba. Mwangalia una taadabu kwanza. Usalimii nguo ulizovaa sio sehemu yake. Kukaa unakaa kwangu. Chakula nakulisha mimi. Nguo nakununulia mimi. Kwa umri kama uliokuwa nao Sharobaro ulibidi mtoto kuchakalika mjini sasa hivi. Una kwako. Ulibidi sasa hivi uokoza tayari kwa maisha mengine ya kwako. Ni kitu gani unachokifanya wewe? Tatizo unakuwa unang'ang'ania mwenyewe na akung'ang'ania nini? Kwani wewe hujui hichi kinachokufanya ni kitu gani? Eh? Tatizo unapenda kung'ang'ania na ondoka. Nakupa siku hizi. Nasikia. Usani chakulio kwa nani? Mimi nilifanya dangulo. Mimi ndugu yako bro. Sitorudia tena. Undugu ndugu gani ukipumbavu? Mbona ufanye kazi? Mbona unajishughulishi? Hela ya chakula sinaacha mimi. Hii ndio kazi ya kufanya sasa leo. Shauri yako ni maisha. Mimi nipo na siku sitakuwepo. Unabidi utengeneze maisha yako. Ndio shauri yako. Na mwisho sitarudia tena maongezi. Utakuta mizigo yako hapa utaenda kufanyia upumbavu wako. Wewe unataka kuniita mimi kesi? Kesho nda kuniita mimi kunisaidi kwenye serikali. Unajua unaenda kunifunga na mimi? Mimi nakunywa pombe natumia fedha zangu na nimesoma. Sawa, usho mimi naingiza mwanamke huko. Sijui kuona. Wewe ndio kidume zaidi kuliko mimi. Unapoa. Mama unitaki niambie. Dina. Dina, my daughter. Dina. Mama. Haya yule paka sasa mtoto. Kachelewa dada kupata usafiri au vipi? Dina. Mama gogogo. Acha mbaya hiyo chukua kwa mtoto muondoke. Atwari ile kuja kuibiwa sisi hapa. Mama gogo. Ndakuta.